msimu mwaka 2023 mwaka. Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum popote pale ulipo, karibu sana ligi kuu taifa la Kenya msimu mwaka 2023 mwaka 2024. Yupo nyumbani Nairobi City Stars akimwalika bingo mwaka 2009 Sofapaka katika uwanja wa Dandora, kaunti nambari 47 au kaunti ya Nairobi. Wote wapo tayari kuweza kushuka uwanjani wakizisaka alama tatu ambazo kwa upande wa Sofapaka wanazihitaji zaidi kabisa ili kujiepusha na kuweza kushushwa daraja. Itifaki hizi lazima zifuatwe. Humphrey Mieno akiongoza wenyeji wa siku leo, au unaweza kusema wageni wanakwenda kuwasalimia wenyeji, timu zote hizi mbili ikiwa zina makao yao katika jiji la Nairobi. Mazoezi yao wanafanyia kule maeneo ya Kawangware. Lakini hapa kikosi chake Nicholas Ndumbi Muyoti akitumia mfumo wa 4-2-3-1. Edwin Mukolo benchi la Stars na linapiga sala. Nicholas Muyoti siku ya leo anakwenda kuandikisha mechi yake ya 100. Mechi yake ya kwanza ndani ya Uza City Stars ilikuwepo September 26 mwaka 2021. Pilato wa siku ya leo ambao atakuwa anaongozwa na Israel Paima akisaidiwa na Joy Ritter Mbaiku, Mary Kuitameta na Joseph Mugisha. Tabitha Jeroge upande wa pili, Batoto ba Mungu bingwa mwaka 2009 wako katika sehemu ya hatari kabisa wakitumia mfumo wa 4-3-3. ZDK ziko teno amehia pili aliyekuwa mchezaji vile vile wa klabu ya Kogalo kabla kuweza kustaafu na kuweza kuingisha papo hapo anapuliza kipenga. Bismillah, assalamu alaikum, popote pale ulipo amani ya Bwana iwe juu yako. Cheza na kichwa uzuri na kaa kwa kiwalo. Control nzuri lakini execution kidogo, malizia kwake kuja kuwa nzuri. Ileta mpira mrefu nzuri tu akashinda mpira wa kwanza Vincent Otieno Wino. Control ya kwanza ikakubali, lakini akicheza mpira na mguu kwa kushoto kwake Dennis Owalo rudi kuokota mipira ile. Sostene Sida anapigwa kibavu. Jacob Unyango, Darius Msaga. Basi safari yake ya soka iko nzuri. Pale utenga pazuri. Anaupoteza Sebastian Sande. Anasa Gilbert Apala. Apala Gilbert! Gilbert Apala! Anapata goli lake la kwanza msimu huu. Auko alikuwa anaenda wapi? Lakini Sebastian Sande Kekai ndio alifanya makosa. Sebastian Sande Kekai aliupoteza. Moja kwa moja Gilbert Tabala akamwachia kitu kizito. Alikuwa anafanya nini Sebastian Sande? Quick thinking, quick fit. Alijaribu kumfuata lakini wapi? Augo atalaumiwa. Mbona unafungwa kwenye mlingoti wako au near post? Kenda pembeni siwaoni. Kisha anapiga vitu ambavyo unaviona Ulaya tu. Ndivyo anavyofanya hapa. Gilbert Tabala anarudisha. Anajaribu kuipiga huku inakatwa na Brands. Kwake Humphrey. Tafuto Jacob Onyango! Aliwenua uzuri Humphrey. Akautuliza uzuri. Edwin Mukolwe kwa kutumia mguu wake wa kulia. Amemnyima nafasi. Pasi nzuri yake Humphrey Chieng Miano, lakini alilala kazini mlinzi Dennis Wanjala Decha na kumpa nafasi mvu kupitiliza. Nafasi sasa kwake Jacob Onyango! Save nyingine! Edwin Mukolwe. Kini likuwa goli 16 pamoja na Tito Okelo Odong. Na hapo awali Jacob Onyango nafasi nzuri, lakini Edwin Mukolwe kwa mara nyingine tena tumia mwili uzuri tu. Alikuwa katika eneo uzuri Jacob Onyango, wakati labda angefanya chip ile juu yake Edwin Mukolwe, lakini kazi nzuri Andrew Day Young. Nafika kwa kidari ya Simsaga Mnyambo! Labda angeendea. Anazidi kutumia mipira mirefu. Akafanya control ya kwanza Darius Msaga. Akaachilia kombora pale. Lakini pale pale alikuwa macho. Mithili ya mjusi tu Edwin Mukolwe. Akanyosha mwili na kupangua. Azaka ameshukishwa. Israel Paima
anasema 90 wanakwenda kupiga sala imetamatika hapa kutoka Dandora Nairobi City Stars goli moja Sofapaka moja umekuwa na chaso Nyango Mabululu mimi ni Begeza kubitika Ali Salim tupatane baadaye.